Unajua vitu zingine hii town inanichekesha sana. So Otile Brown wanabishana na Bien. Bien ile siku alienda kwa ile show akasema Otile Brown anaweza fanya more, which is true. Otile Brown muziki yake imeenda chini tangia vute Noriega, it is true. Album yako Otile Brown iligonga mawe. Your album did not do anything and I told you, nikakwambia usiende mazishi ya Jira ukaenda. Tangia Otile Brown. So wacha nikuje kwa point. Point yangu ni moja. Otile Brown na Bien wako na the same problem. These two people are suffering from the same disease. Hawa watu wawili wameandika mamanager. Mamanager wao wote ni mademu wale wanakula. Bien Jiki ni demu yake na ndo manager. Very bad decision in life as a musician, professional musician, very bad decision Bien. And I keep on telling you mziki yako inaenda chini juu ya hiyo. Otis, after kufuta Noriega, akachukua manager msichana ule anakula. These two people are doing the same, wako na issue same. Unaona sasa ukishaanza kuongozwa na mwanamke, kila hata akili yako, si ndio maana unaona watu wako na vita za online because wote wawili wanaongozwa na wanawake. Otile Brown manager yake ni mwanamke ule anakula. Bien manager yake ni mwanamke ule anakula. Unanipata? So these two guys have the same problem and hiyo si point yangu. Point yangu ni moja. Mziki Otile imeisha. Kazi ya Otile siku hizi ni kuingia online, kuposto, unatafuta. Otile, we mwana, unajua watasema we ni pedophile. Unaandika hapo kwa social media, ati unatafuta msichana usaini. Wacha kutafuta hivyo wasichana. Ukona kitu mzuri, imesha kuharibia mziki kula hiyo. Watu watafikiri we ni pedophile, unatafuta ati wasichana hivyo kwa, ati mbono useme female artist. Unajua, number one, mbono uandike tu kwa hiyo Instagram story yako, ati unatafuta female artist. Why female artist? So, that is your number one problem, Otile. Your problem is uliandika manager, ukavuta Noriega, manager wa kipendeje, manager ule alifanya ukapanda ndege, ukaenda Australia, ukaenda wapi, ukakuja ukaandika mwanamke, ule unakula. So, your problem and BN problems ni same. You guys are problem got an inti, mekitane enjo, yani you guys have the same problem. Sikuizi mkiangalia mziki ya Bien, Bien anafanya good music, Bien anafanyi zile mziki, Bien anafaa kufanya. Unajua Bien ni msanii ule, tunategemea, yani afanye ngoma. But niliwaambia, Bien bila Sauti Sol, nothing. Hii album yote mimi nimesikia Bien, ni ya ufedule, hakuna hit song hapo. Hata ile alusa ya kwanza, ilikuanga poa. Alusa ya kwanza ile Bien alifanya. Acha nini na hii alusa sasa amefanya siju remix. Nikaambia Bien, nani kwa akili yake mzuri sasa anafanya collab na Rayvanny? Rayvanny ameshindwa hadi na Mario. Rayvanny aliisha. Mliona vile Willy Paul alifanya collab na Mario. Hiyo ngoma ilikuwa kubwa TZ. Willy Paul alifanya collab na Mario. That song is big in Tanzania. Lakini wewe unakuja unafanya collab na Rayvanny, Prince Inda. Sisemi Bien wewe ni msanii wa Kenya ukweli mzuri na ulishapita hizo level. Ndio maana Diamond Squeezy. Diamond awak na Tanzania nate. Si ati anawachukia ama nini, but unaona Diamond kufanya kolabo za mbali ni yeye anachukua mziki ya Tanzania anaipeleka mbali. But anytime you sit with Bien, anytime utasikia huyo mtu akifedule, mimi mwambie bro, we jidishi because we ni fala Bien. Una is your brain is ufedule. Anytime you sit with that shebedu kind of guy, mtu akifedule, amevuta tire mingi. Ataanza kusema unajua, sijui nini. Yani, umevuta tire hadi demi yako anakukontrol. Anakukontrol everywhere. Unajua, na nilisema, demi yako ndo anapata all. Yani, we ni fala. We ni shebedu. Unaonipata, because, yani wewe, vitu unasema as it makes sense. Unajua, kivuta tire mob, unaonaga kila kitu ni sawa. While, wewe unafaa kuwa huko inje, unaturepresent, unapeleka mziki ya Kenya mbali. So, kitu mimi nazapenda kuambia Bien. Bien, if your vision is not to take Kenyan music mbali, just nigga, shut up. Nigga, shut up. If your vision is not to take mziki ya Kenya mbali, nigga, shut up. Na ufanye vitu zingine za ufedule. Don't talk about music. Na shindani kiwambia, msara vutangatire sana, hadi anaongeanga vitu za ufala. Najua kuna kichwa ndogo. So, I think, vile Mungu alikuwa nataka kumwekea akili, haikuweza kutosha. Alafu ukiongeza na matire, so inakuwa wa. So, if your vision is not to take Kenyan, because wewe tire zako zinakuambia ngatu vitu za ufedule, but hiyo si point yangu. Point yangu ni wewe na Otile Brown, you guys have the same problem. Nyinyi wote mkona udem because mna manejiwa na watu mnakula. So, you guys kukuja kuagio online, na nyinyi wote mziki yenu imeisha. Najua mziki yako wewe Bien inaenda chini. Kuna ile time ulikuangana akili, before wanze kumanejiwa na mdem,
ulikuwa unatoa ngoma inasonga ina nini, hii album hata niambie ni hii album mpya Bien, kuna ngoma hata moja mnajua hii ametoa hii? Wewe ulikuwa unasema Bien, ulikuwa unasema album ya Utile, sasa hii hii album yako hii umetoa Lusa ya Ufala, hakuna hata ngoma moja tumezasikia hapo. Umevuta material so much hadi idea zako zinapotea, unanipata? So wewe na Utile same subgroup, mliacha vitu za maana mukakuja mukatafuta wadada wale mnakula wa manage. Ile siku mlikuwa ile show jiki ati anakataa Bien na Rombo Sewe, for what? So Bien and Utile have the same problem, taking your manager, taking your manager to bed. Wacheni nao wasichana wa manage kwa bedroom. Mbona mnatoa mambo ya bedroom mnatuletea kwa sitting room? So Bien, number one, I want to tell you, wewe wachana na mambo ya kuongelea muziki ya Kenya, because that your vision is to not, your vision is not to take Kenyan music far. Vision yako tu inakuanga hapa ya tao. Unajua wewe na Nyashinski tunajua mnavuta bangi sana, mnavuta bangi sana wewe na Nyashinski, wacheni bangi. Shida ya Utile, penda wanapenda iku sana, ndio maana mwezi focus. Sasa wewe unavuta bangi na baki unakontroliwa na mwanamke, Utile anapenda iku na baki anakontroliwa na mwanamke, ndio maana muziki yenu haiwezi songa. Wewe na Utile tu wa subgroup. So hizi mambo mnabishana, mnajibishana online, mnaambiana sijui nini, oh huyu alisema nini, you guys have the same problem. Fire your managers. Tafuteni manager wanaume wale wako na akili. Sasa nyinyi wote mkishaenda mmechukua manager wanawake mmeweka, where do you think your music will go? Where do you think your music will go? You're being managed by women. And it is not bad. Listen. It is not bad being managed by women. Unajua? But it is bad being managed na mwanamke unalala naye kitanda moja. So mnabishana huku, album yako Bien megonga nje. Hii ya pili, album ya Utile imegonga nje. Utile kwanza amenona ni tumbo tu na nini huku, na mapicha za gym. Unaenda gym ya nini? Eh? Talent. You guys have the same problem. Deal with it. Fire your managers today. Bien, vuta manager wako leo. Muziki yako peleke muziki ya Kenya mbali. Utile, vuta huu manager mwanamke leo. Na kama mmeamua mnataka kuwa na manager wanawake, tafuteni wanawake wale ya mkuli. Shida yenu ni mko na manager wanawake na mna share nao bedroom. Mshaona Guardian Angel akimanejiwa na bibi yake? Ndio maana kuna Gospel One Festival. Huyu nigga anamanejiwa na bibi yake? No. Anajimanage na kuna manager, bibi yake ni bibi yake. Ningemwambia kama angekuwa na manager na bibi yake. Nyinyi sasa ni tufala tuwili. Mnabishana nini online? Mashebedu nyinyi, watu bloody fuck.